Mheshimiwa Spika, napendekeza kutoza ushuru wa bidhaa wa 10% kwenye nywele za bandia zinazotengenezwa ndani ya nchi na 25% kwenye nywele bandia zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Lengo la hatua hii ni kuongeza mapato ya serikali. Tatu ni kusamehe ushuru wa bidhaa tatu. Waheshimiwa, tusikilizane waheshimiwa. Nakucha. Tatu wabunge ni kucha, nakucha. Waheshimiwa waziri, wabunge wanasema bado kucha bandia. Tumpe nafasi Mheshimiwa waziri aseme bajeti.